la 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 la. Oh, Rabbi, nipe mapenzi. Na kwambia mtoto wa kiume ni na njaa. Na mijitoto hiyo miwili ya kike, yani kazi yao kukaa tu bure bure. Mwanzo ule mmoja alivyokuwa mweusi, simpendi mtoto, simpendi kwa kweli yani. Yani ule mamake alivyokufa, alivyokuwa mweusi vile na roho mbaya, afadhali angekufa naye. Kaa tu hapa kinjaza jazia tu mimi toa kimaliza malizia vyakula vya ndani. Mwanzo ngoja ni mwiche aje nimalizie malizie hizo nguo. Wale! Wale! Wana shughuli, jitoto pia waliita pia kuitika aliitiki. Nafanyaje mimi sasa mtoto wa kiume? Hebu tu acha niendelee kufua na leo watantambua. Mwanzo huyo Gwire huyo leo atantambua huyo. Sura lake bovu. Afadhali huyu dadangu mwingine mwenyewe, ah. Martia nampendaga sana. Lakini ile jingine ile jitoto ile jibaya kwa kweli silipendi. Fanyaje sasa, tutaendelea kufua hapa kidogo. Alafu yani aisee na njaa. Hivi nifue, alafu kupika kwa msubiri. Ulezi niloachiwa shida tu kwa. Alaikum. Wa alaikum salam. Shikamoo baba. Marhaba, vipi hali zenu? Tunashukuru. Hivi huyu kaka yenu mkubwa nimemkuta huko? Yuko nyumbani. Ah, basi acha ndio nikamfuate huko nyumbani. Mzee mwenyekiti. Naam, naam. Mzee wa mtaa. Naam. Mzee wa kuweka mambo salama. Naam, naam. Umeni visit. Naona. Unasema wenyewe Uingereza. Naona wafanya mambo yako hapa. Kidogo naika. Naika mambo safi. Unajua usafi muhimu. Lakini na pia kuna mambo mengine muhimu nataka tuzungumze. Safi basi salama. Ngoja kidogo. Nende kakuchukulie kiti ndani. Unajua wazee kama nyinyi wazee wa mtaa mkija. Mnatakaniwa kawaida. Sasa kaja taiki. Ngoja nikuletee kiti baba. Speed, speed nakuja. Tunasasa. Wewe Gwire, kule nani nafagia saa ngapi? Lakini dada ile simlonzi zamu yako. Tangu lini huko ndani tukaanza kupea nani samu sasa? Tangu lini? Ila mbona mtakuwa hivyo? Kwani huwezi fagia? Sio ni mwanamke kama mimi ama? Sasa tunapo kwa mwanamke kama wewe, umekosea. Ndio mimi mwanamke lakini si kama wewe.
Sio hivyo, mama anaona vile mamangu ashaaga dunia. Na sasa kipi kigumu ambacho kimekufanya wewe ushindwe kumfuata mamako? Kitu gani kigumu hapo? Ndio. Kuna habari za usalama nilikuwa nataka tuzungumze. Kitani. Mhm. Si ulisikia juzi kulitokea nini mtaa wa pili? Kweli si huu mtaa hapa katikati? Vijana wako rofi bana. Tena vibaka. Piga watu mpaka mapanga. Sasa mimi sitaki yale mambo yalotokea kule yatokee huku mtaani kweli. Kweli. Sana. Sasa nataka tuunde kamati ya usalama vijana 20. Hatutaki yatokee kama yale yalotokea kule. Ndio. Tuzunguke kila pembe. Kweli. Kwe kuna vijana wa kuweka usalama. Sasa mimi hapa mtaani kwetu tunataka tupange vijana kama 20 hivi. Sawa. Kulinda usalama. Sawa sawa. Wewe utakuwa kiongozi wa. Tuone katika wote basi uchague mimi bana kama. Salamu alaykum. Salama jirani. Salama poa poa. Kidogo mzee mtaa amekuja hapa kidogo tuna mawili matatu. Safi bro. Mimi nilikuwa nimepata safari ya ghafla. Ndio. Sasa naelekea Voi tu hapa hivi. Baada ya siku mbili tatu hivi nitakuwa nisharudi. Safi. Wewe Mungu akujalie uende salama baba. Lakini mlango wako umefunga. Mimi mlango nishofunga vizuri. Safi. Na mimi najua wewe ukiwa kwa hapo yani mambo shwari. Usijali. Unajua? Wewe usijali mimi nitakuwa angalia mlango. Sawa. Okay, sawa. Acha mimi niwanie. Sawa baba. Wewe salama. Sawa. Wewe pia safi salama baba. Sasa. Haya baba. Haya baba nenda baba. Basi hivi ndivyo vijana wanataka nao wakae namna hii kwa amani. Kweli. Hivi ndivyo wanataka nini? Kweli, kweli kabisa mzee wangu. Kweli kabisa. Watu wataka wakae na furaha bado waishi vizuri. Kweli. Watu wataka waishi hivi kwa amani. Kweli, kweli kabisa, kweli mzee wangu. Kweli kabisa. Sasa wewe utafaa kiongozi wao. Yaani hapa mimi sina tema kushindana na wewe. Time hiyo ndo sina, naenda kule kwa bwana mkubwa. Mimi ndio unamsubiri kusema maneno kama hayo. Yale nitakayosema kule na yale utakuja kuyasikia utajua na vile utajuana nayo. Hilo suala la kamati. Mimi naona utakuwa kiongozi. Basi hapo utakuwa mfanya vizuri sana. Utakuwa kiongozi. Lazima tudumishe usalama. Sana sana, unajua sana kabisa. Nini dadangu, ngoja nini? Hebu kaa hapa. Nini walizona nini? Anivunja mkono. Dada kuvunja mkono na mbaya. Bora nivunja mkono. Wewe unavunja mkono. Sura mbaya. Unaona mtoto mtoto mtu mbaya. Lakini ungekuita ukamsikia hao watoto wote. Mwite na ule aje tumsikie. Mzee, kabla nimwite. Unaona ule zilioachiwa hao watoto wawili. Na walea vizuri lakini ule mtoto mmoja simpendi kisirani. Makosa ufanye haki. Haki gani wewe mzee unanifundisha? Unanifundisha mimi malezi? Sasa ufanye haki hivyo. Haki waijua wewe. Ungemwita na yule ukamsikia. Mimi ni mzee wa mtaba. Wewe mzee wa mtaa kitu gani? Wewe unajua shida ninazopata na hao watoto? Mwite ujue wote matoto hawa. Subiri, subiri. Wagwire! Gwire! Kuja hapa. Kuja hapa, songea hapa. Ongea. Yaani wewe unapokosa adabu. Ngoja. Msikize kwanza bana. Ngoja usimpige, msikize kwanza wote matoto hawa. Wewe sina haja kumsikiliza huyo. Ah, utakuwa huamui haki. Huyu mtoto korofi. Sina haja kumsikiliza. Huyu sina. Msikize kwanza. Msikize kwanza bana. Huyu sina haja kumsikiliza huyo. Sikiliza, wewe mzee naona utakosema heshima. Kwanza huyu kila kikapa nasikia. Vipi nasikia? Nasikia taki ni atakofahamu kwa wote hawa ndugu zako wadogo. Sina haja mama wewe. Ngoja kwanza muulize. Usipige, muulize kwanza. Hawa mtoto wote pale. Huyu ni mtoto na huyu mtoto na wote hawa ndugu zako wadogo. Wewe ndio kaka wao mkubwa. Usipendelee huku wala usipendelee huku, wote wako tunataka ufanye haki. Sikiliza mzee wangu.
huu mtoto alipokuwa mweusi namna sijui kama kitu gani. Ndio ndio. Yeye na mamake wote alipokufa. Ngoja kwanza. Wewe kwanza muulize ilikuwaje. Huyu sina damu, sina haja kumuuliza kitu gani. Usipendelee upande mmoja. Acha muumizie dadangu kipenzi. Kufanya haki na huyu pia na dadako. Huyu sina haja ya haki yoyote. Huyu simpendi mtoto mweusi kama mtu kutoka. Basi utakofanya. Sasa wafukuze ende wapi? Shauri zake atakwenda huko kwa mamake mpaka kaburini ukaishi pamoja. Parare. Si haki hiyo. Haki gani unafundisha wewe? Mimi ni mzee wa mtaa bana. Ushapata kesi nyingi kama hizi. Wewe mzee naona pokosea heshima. Wewe mzee mwanga wewe. Wewe mzee mchawi. Mimi mchawi. Wewe mchawi. Mimi utajua mimi ni serikali, mzee wa mtaa, serikali. Ushapata kesi nyingi kama hizi mimi bwana. Amua haki. Wewe mzee wa mtaa naona sasa ipo kosea na heshima. Wanafundisha mimi kulea. Mimi ni mzee wa mtaa bwana. Ngoja, wanafundisha mimi malezi. Serikali mzee wa mtaa. Wewe serikali, wewe mzee mchawi. Wewe mchawi, tafadhali toka kwangu. Mimi nakwambia utajua. Toka kwangu bwana. Toka kwangu tafadhali. Mimi utajua mzee wa mtaa kwamba. Wewe mzee toka kwangu tafadhali. Wewe upendelee upande mmoja bwana. Wewe mzee mchawi kwenda bwana. Ufai. Nenda. Wewe mzee mchawi tena kwenda usije kwangu wewe. Kwenda parare wewe. Mwaga kubwa kisigi. Ulikosa visigino wewe. Swang. Ananas como sus da tu rastramonia. Tena usirudi kwangu wewe mwaga mkubwa wewe. Mama pole. Pole mama pole. Akuumiza mbaya yule? Yeah. Yule mzee alafu mchawi yule. Chao yule mzee alishika kiwanga kule nyuma yule mzee. Ha! Kwele? No, tsa ufi ya mtu tsa gwile hapo. Mwanzo umemwona simama na gwile kule. Labda ni mtu wake. Haya! Tena yuko anaongea na gwile? Huyu gwile sikiliza kwanza leo. Kulala hapa marufuku, atalala nje. Ndio. Yeye sio alishule paka kule ndani. Yaani paka kuliko yule mtoto mweusi. Tuende mama, kajitulize. Wataka nini leo? Chips kuku na soda. Chips kuku na soda. Alafu kaka Gwiri asipate soda. Gwiri apate kitu chochote mtoto mwanga mweusi. Kuanzia leo atalala nje. Gwiri atakunywa maji ya moto ya mchemkia kwenye tumbo. Tuende mama, nenda nenda nenda. Nenda nakuletea. Haya. Wewe mzee unafundisha mimi kulea? Unafundisha mimi malezi? Unafundisha mimi? Fanya nikasema sana. Tena usikanyage kwangu wewe. Korofi mkubwa. Tena endelee kufua. Hata uko kufua kwenye pia nitasusa vile vitu. Watia tafa shapa mtia tia kero. Watia tia spina msikia sikia ni. Kwa chande zangu ndani huu.